Rais wa moja mabunge duniani IPU jana, Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson alifungua mkutano mkuu wa 149 wa umoja wa mabunge unaofanyika mjini Geneva nchini Uswisi. Dr. Tulia kupitia mkutano huo aliwaonya wajumbe wa IPU kutompinga pindi anapotekeleza majukumu yake na waache kufikiri katika fikra za ukoloni wa kale. Makrina Siovelwa ana taarifa ifuatayo. I'm not God. I'm not mimi sio Mungu, sio malaika, ni binadamu. Nafanya kilicho ndani ya uwezo wangu. Kikosi kazi kiliniambia nifanye nilichofanya. Kosa langu ni nini? Rais wa umoja wa mabunge duniani IPU na Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson akifungua mkutano mkuu wa 149 wa IPU uliofanyika Geneva, Uswisi. Amewasisitiza wajumbe wa bunge hilo kumuamini na kumpa nafasi afanye kazi yake na waache kufikiria dhana ya ukoloni kwa wanaofikiria hivyo, ikiwemo kupinga kila kitu kwa kuwa anatokea Tanzania ama Afrika. Dr. Tulia amesema hayo baada ya wajumbe kukosoa uamuzi wake wa kufanya ziara nchini Urusi na kukutana na Rais Putin kuhusu vita ya Ukraine badala ya kuenda Gaza, ambapo Dr. Tulia amesema alipochaguliwa Novemba mwaka 2023 alienda Israel na Palestina na kuonana na viongozi na kusema hajachagua upande kwenye migogoro yoyote ile, na kwamba IPU inapambana kurejesha amani kwenye migogoro hiyo. Mkutano huu umehudhuriwa na takriban washiriki 1,500 wakiwemo maspika, manaibu spika, wakuu wa misafara na wabunge, na unatarajiwa kuhitimishwa hii leo kwa kutoa maazimio muhimu yatakayolenga kutatua changamoto za kimataifa zinazoikabili dunia kwa sasa. Makrina Siovelwa, Kasri la Kikeke, Crown Media. Na ndani ya studio tuiangalie kwa karibu kabisa, ambapo bado tuko na Abdul Karim Atiki, mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia, kujadili kwa kina swala hilo. Bunge la Senate tunaambia kule Kenya linataka kuendelea na kupiga kura kumchinja kabisa Gachagu siku huu huu. Tutakuletea kile kinachojiri kule jijini Nairobi. Bwana Abdul Karim, tuangalie hili swala ambalo limetokea, sakata limetokea Geneva. Tumemwona jana Dr. Tulia Ackson akirindima sana kwenye mitandao ya kijamii katika kwa ukali kabisa akizungumza baada ya ule mjumbe kutoka Ukraine kutaka kumshutumu, akimshutumu kwamba kwa nini amekwenda Urusi na hakwenda Kiev kwanza na akaenda na sio wa kwanza yeye kupata shutuma hizo. Nadhani kuna kiongozi kuna kiongozi ambaye pia alikwenda, alianza kwenda kule wajumuiya moja alafu akaenda Urusi. Ah, ilikuwa shida. Mimi kwanza nadhani kwamba pia watazamaji ama wasikilizaji wafahamu ya IPU ni nini. Unajua wengi hawaifahamu. Hii ni wakilishi wa mabunge yote ya nchi zote duniani. Na mfano wake yenyewe inafanya kazi kama United Nations, kama Umoja wa Mataifa unaofanya kazi kusimamia amani, masikilizano, kupatanisha watu, kuleta utulivu, kupambana na maradhi na vitu kama hivi. Sema haina nguvu ya kama labda kuunda jeshi au kushtaki, lakini ina uwezo mkubwa wa kushawishi. Ina uwezo mkubwa wa ushawishi katika kidiplomasia. Ni chombo muhimu sana, na tuipongeze Afrika na Waafrika wenyewe na hasa Tanzania kumpata Tulia kuwepo pale. Manake anatuwakilisha vizuri kweli kweli. Na pale hakuna veto power. Yani pale kuna hawa wanatoja 12 au 12 hao ndio wakubwa wa dunia hao. 12 plus yao ndio wanapenda kuendesha kila kitu waendeshe wao. Lakini sasa wanakosa humo, wanasema wanakosa hiyo mandate humo. Kwa sababu ile inaendeshwa kwa pamoja na maazimio ni yote ya pamoja. Na unaona hata wakati anazungumza makofi yalikuwa mengi pia, kwa sababu nchi za Latin America, nchi za dunia ya tatu, Asia nyingi zinamuunga mkono. Na imekuwa kama vile ile aliyoanzisha Nyerere, South Commission. Nchi za dunia ya South wanamuunga mkono, na ndio kuna nchi nyingi. Kwa hiyo na ametutetea sote kuonesha kwamba anachotaka haki tu itendeke. Kwa sababu kosa lake nini? Kosa lake alikuwa anza Ukraine, lakini ikatokea dharura
ya rais wa Ukraine pamoja sijui na viongozi wakuu wamekwenda kwenye mkutano wa NATO. Wamekwenda Amerika, huko ndio kwenye asali na wao wanataka wapate. Sasa na yeye ratiba yake ilikuwa tayari. Sasa ile kamati yake, ile task force yake ile ndio ikamwambia tusipoteze muda, nienda kamuone tena wale BRICS sijui wanakutana. BRICS wanakutana. Kwa hiyo utaonana pia na viongozi wengine wakubwa pale wa China, wa wapi. Mtayazungumza ya mambo. Ni nafasi nzuri kwenda pale. Kwa hiyo akawa amekwenda pale. Lakini sasa hiyo NATO hawapendi kwa sababu inamuinua Putin juu, inamweka katika matawi ya juu. Kwamba lakini hajafanya kosa kwa sababu naye ni veto power. Kabisa na alizungumzia swala hilo la katika mataifa haya ambayo unaweza kusema yanagawanya dunia. Akazungumzia ziara yake ya Mashariki ya Kati kwenda Palestina na kwenda Israel. Na akasema hata akienda kwa mfano Sudan mtu asingemuuliza. Ndio. Kwa kuna mataifa tu akiyagusa ndio yana ukakasi kwa sababu ya maslahi ya kimagharibi. Hakika. Na mimi amenifurahisha pale aliposema kwani matatizo yako Ukraine tu au matatizo yako Middle East peke yake? Kongo kataja Sudan kataja huko ndio kuna shida kubwa na mimi nadhani na yeye atatusaidia sana kuipeleka kilio cha watu wa Kongo, kilio cha watu wa Sudan na kilio cha Afrika. Kuna resistance, kuna mambo kulialia bunduki bado hazijanyamaza bunduki zinalialia sana na watu hawazungumzii. Watu wanazungumzia Israel na Palestina na Lebanon, wanazungumzia Ukraine. Manake hao watu weupe hawa wasilielia kilio cha Afrika tu, kugaragara chini na kupiga miguu ni wa Afrika tu, born crying, living complain, dying without satisfaction. Kwa hiyo matatizo sana. Amepeleka ujumbe mzito sana hasa kwa mataifa haya. Sasa tunatakiwa kama vile zamani sisi tulivyokuwa tunasoma, tungekuwa tushaandamana tayari hapa na mabango yetu tunamuunga mkono na tunapinga ufashisti na imperialism. Lakini sasa hivi vijana sasa hivi wamelala sana. Na wanafanya maandamano kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu watu wengi wameipost ile video. Hata mimi mwenyewe nimeipost ile video kwa sababu nilifurahishwa na alichokizungumza na namna alivyoweza kuzungumza. Toni yake ilikuwa inatuma ujumbe mkubwa sana hasa kwa mataifa haya. Dr. Tulia Ackson ameonyesha shujaa mkubwa. Ni shujaa wa dunia ya tatu, ni shujaa wa Afrika, ni shujaa. Mimi nadhani hata hiyo South Commission kama ilikuwa imekufa wakati wa Mwalimu angeenda kuifufua yeye na angefaa kuwa msemaji mzuri sana. Ni manake ni Iron Lady. Atikisiki manake ni Thatcher wetu huyu. Kwa hakika mimi nampongeza kwa kabisa. Kwa hiyo kwa njia moja nyingine ametoka kimasomo hao sisi tunatoka katika mataifa haya yanayoendelea na pengine sasa hivi hata mataifa ya kimagharibi yatakuwa kabla ya kuzungumza yanafikiria kwanza kwa sababu haya mtazamo huo wa kikoloni ambao umeusema mwenyewe Dr. Tulia kwamba kwa nini bado upo mpaka leo tena ukoloni alizungumza kabisa ukoloni wa fikra sasa wa akili washatutawala kimali kimwili sasa wanataka na huo ndio ukoloni mbaya kabisa kuliko ukoloni wote. Ukoloni wa kutawaliwa akili yako ukawa hujitambui na huwezi kujielewa nafasi yako katika ulimwengu. Ameweka Afrika kiti cha mbele kabisa na watu wote wa dunia ya tatu ambao wanaodharauliwa wanaonekana watu nusu. Kwa hakika alifanya makusudi ili amweke Tulia pale alipofika, manake sikumbuki kama nimekuona Tulia akiwa amekasirika namna ile. Fala kidogo mizuka ya kiusa ilipanda. Lakini alijieleza vizuri kwa sababu alimjibu pia yule aliouliza swali la Ukraine, alimjibu vizuri. Hata yule aliouliza swali yule mwakilishi wa Iraq kwa analalamika zaidi kusema kwamba mbona sasa Gaza itizamwi, Lebanon itizamwi, amelalamika. Kwa hiyo amewajibu vizuri na amekuwa fair kwa kweli. Na mimi nadhani wanaweza kufanya jambo zuri kwa sababu akishakuwa vile na akishaonyesha umakini wake na hata ile chombo chenyewe anachokiongoza hiki chombo bwana kilianza tu kama utani 1889 watu wawili William Fraser na Frederick Passy wa Ufaransa Uingereza na Mfaransa wakawa ni nchi chache tu na makao makuu kwanza yalikuwa Ufaransa lakini baadaye na hao wote wamepata Nobel Peace Prize. Wote hawa kwa kuanzisha manake waliona serikali nyingi hazisikilizi mabunge na mabunge nayo hayajielewi. Kwa hiyo wakawa wanataka na sasa hivi wana nguvu na hawa wameanzisha parliamentary arbitration kule The Hague. Kuna mahakama pia ya kibunge hawa.
Kwa hiyo Mama Tulia anaweza kupata na yeye Nobel Peace Prize bwana kwa kuwatetea wanyonge. Hakika amefanya jambo jema sana. Ki diplomasia kuzungumza vile anakuwa amepanga kusema kwamba leo nitaenda nitatoa cheche. Lazima. Lazima kwa sababu mambo yote alikuwa anayajua na bila shaka alikuwa na manake zile nongono nongono zilikuwa zimeshaenea mle katika korido za ule mkutano. Mm. Na sema kwa sababu wao hawana sheria za mara moja za kupeleka motion za kutaka kumtoa mpaka kuna kamati nyingi zipite zijadili. Kwa hiyo amepona na amelijibu vizuri. Nadhani amewatandika bakora sawa sawa. Nafikiri baada ya kuona vile wabunge wa Tanzania nao watakuwa wanamtazama kwa jicho tofauti sasa hivi. Anajua kio. Tulia tangu nadhani Kikwete ndio alimuona. Lakini tangu mwanzo wanasema ni mzuri sana. Hata waliofundishwa, manake amefundisha hapo sheria pia wanasema ni mzuri sana. Na ni kujiamini tu na ameonyesha wanawake wanatakiwa. Sasa tunategemea kwenye chaguzi za serikali za mtaa hizi wanawake wengi watajitokeza kwa sababu wanaweza wao pia, manake sio mpaka wawezeshwe. Asante sana msikilizaji wa 92.1 Crown FM. Tutakaporejea hapo baadaye tutasikia mahojiano kuhusiana na matumizi ya nishati safi. Tutakuwa na mhandisi Matthew Mwangomba ambaye ni meneja mkuu wa TGDC, amezungumza na Malkia Imani Hendrik. Hali kadhalika tutasikia vile vile kutoka kwa waziri mkuu wa Tanzania, lakini tutakujuza vile vile hapo baadaye kile kinachojiri kule nchini Kenya, kwa sababu taarifa tunazozipata kutoka kule ni kwamba bunge la Senate limepiga chini ile kura ya kutaka kuahirisha kikao hiki hadi siku ya Jumamosi, na hivyo kura itapigwa usiku huu na kile kikosi cha kisheria cha Gashagwa tunaambiwa kimetoka ndani ya bunge la Senate. Kwa hiyo tutakujuza kile ambacho kitajiri na kitu gani ambacho kitatokea baada hayo yote ambayo kitokea. Ni sarakasi kubwa sana sinatokea. Sarakasi nadhani hao watakubali, watampiga chini, lakini atakuwa amepata credit sana Gachagua. Mm. Kwa sababu hakuwa amepata nafasi ya kujitetea. Kwa hiyo atakuwa na utetezi kwamba hakupata nafasi ya kujitetea. Na utetezi wa wananchi inaweza tuwaombea wa Kenya, lakini unaweza kuona kesho hali ya Nairobi ishabadilika. Inawezekana wanasheria wa Gachagua wanajua, kwa sababu kama kumshauri na kumwambia asi hali yake, anasema Paul Mwiti amesema anaumwa. Na wakijua kabisa kama anaugua, basi kuna uwezekano hili jambo kuahirishwa, na kama halitaahirishwa na hukumu ikatoka, inaweza ikapelekwa watu wakai challenge hiyo. Watai challenge mahakamani, na tena inawezekana wala asiwe Gachagua sasa. Wakawa watu wengine tu wakapeleka hili shauri sasa na kusema kwamba aliondolewa kinyume cha sheria. Sisi mbunge wetu ama makamu wa rais wetu tulomchagua hakupewa nafasi ya kujitetea. Aliumwa, kwani kuumwa ni jambo ambalo linaweza kutana kweli, jambo lenyewe hili la wasiwasi na kubanwa kifua ni mapresha hayo. Kwa hiyo kwa kweli sasa wanazidi kumuonge. Unajua ukimpiga chura teke unamuongezea mwendo, wa Swahili wanasema. Kwa hiyo hili jambo ni jambo very sensitive sana. Na huenda likamuinua Ruto ama likamuangusha Ruto. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.